Colonga, nanti kita colonga juga kalau nanti betul betul dia kari kari tak itu. Nanti kita colonga juga mau bisin dia kita ukuman onge kira orang bahanau. Namun guna yang tadi mana apa kepawa nanti guna tadi mentuk apa hari mulimani gua ambil aku gua untuk kari kari gua karuhuruah. Nanti mau tadi gua nanti guna kari kari hari. Di neimani tu gua najak berah, nanti kita lihat gua bingi. Kuali. Tote kwa inotura kuna mbabia kuna antopetu. The main problem we have is that tunategemea mvua kila wakati. Na hii yote imetokana na kuwa tulishindwa kukonserve ilia zetu zile za catchment areas. Na we are very fortunate tunamkubwa wa forest hapa. Na nimefurahi sana ile kikundi ya kupanda miti. Ndele enyo sio mwe kulia kwa adamite na woni nkara umana babwe. Na laibu nikari kambiji okarande formwa. Bwana Chief of Sawa Forest. Mimi naenda kwa Ministry of Forestry, Ministry of Environment, nitaenda kupeleka problem zetu. Ninakuomba kama kuna yale ungependa nikapeleke huko, just please nipate nipeleke. Kwa sababu that is my core responsibility ni kutumwa na nyinyi. Mimi am the cap between you and the national government kupeleka report zetu, tunahitaji hiki, tunahitaji kile. Naomba tutumie ofisi ya mbunge kuliko vile tulivyokuwa tunaitumia mbeleni. Ofisi ya mbunge itumike kupeleka shida zetu kule juu kwenye amwezi kufika. Na harako to kinya, ofisi ya mbunge netumile kwenye ripoti na huu. Nyongwe kwa antarele kwenye kinyana.